Who are you? Where did you come from? Devil worshiper. Devil worshiper. Ulianza ulianza uligia kwa kelini. Alilitia pombe. Alafu. Tukamtaka na pombe. Tukakunywa. Tukamshika. Uyo ajiwezi. Ajiwezi tulimkamata. Kabisa. Ajiwezi kabisa. Ajiwezi hata tunataka kumuua. Mulimshika lini? Kumuua. Mulimshika lini? Miaka mbili. Anang'ang'ana maisha yake ni kushinda tu akilia mchana na usiku. Sasa unampatia kazi gani? Nataka kumsacrifice. Namtoa sadaka. Sasa wewe unaongea wewe nani? Who are you? Devil worshiper. Unajiita nani wewe? Devil worshiper. Come out. Come out you demon. Out. Alakisha. Chukua mizigo yote wende. Come out. Come out. Every covenant ya pombe. Every covenant ya devil worshiper. Hizo ndio sign zako. Sign zako ndizo hizo. Sign zako ndizo hizo. Hizo ni za nini? Za nini hizo? Huyu. Huyu tunataka kumuua. Kumuua na njia gani? Tunataka kumaliza. Mnamaliza na njia gani? Hana maisha. Maisha gani? Hana maisha ya kukaa duniani. Mnataka kumtoa na njia gani? Tunataka kumtoa sacrifice. Akilala usiku, tunamkamata kupitia kwa ndoto. Akiamka asubuhi, tumemjaribu, hataki kukufa. Mnataka kumuua na njia gani? Tunamshika kwa roho. Sasa hamuna uwezo tena. Tunamshika roho yake. Kwa jina la Yesu Kristo, achilia roho yake mara moja. Achilia mara moja. Achilia. Mekushika mateka. Hauna uwezo. Kibia. Demons are now running away. They are now running away. The Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. 1, 2, 3. You are free, madam. In Jesus' name. Simama. Tuambie mambo ya doto na devil worshiper. Nilikuja nikaitiwa pombe na mama mmoja. Aliponitia pombe nilienda nikakunywa. Siku yake nilisikia kiu sana, nikajipeleka kwa kilabu nikakunywa. Nikarudi kulala, nilipolala usiku saa 5 ya usiku, nilianza kutetemeka, nikushiwa ni nguvu kwa mwili. Moyo ilikuwa inaenda spidi sana, nilijipata hosi kama naongezewa oxygen. Daktari sikapima, sikasema huyu ana ugonjwa. Ilikuwa siku hiyo hiyo ulikunywa pombe? Kesho yake sasa. Ilikuwa miaka ngapi imeisha? Miaka mbili imeelekea. Hapo sasa huyo mama akaanza kunikujia kwa ndoto na kisu, akinitaka kunidunga. Anakunikujia akininyonga. Nikiwa kwa nyumba naona mtu ananikutia hivi life. Nikimkemea anapotea. Kuna kazi walikuwa wanakupatia ufanye kwa devil worship. Since that time, wanakuambia ufanye nini? Ni kulala tu, naota na hizo ndoto za nikikula nyama, nikiongea na watu, sijui naongea tukiwa wapi, kama tumekaa watu wengi, sijui tunaongea silalangi, pastor. Na wanakuambia ufanyie watu nini? Hakuna, ni kuongea tu, naonanga tukiongea tu na wao. Nikiamka asubuhi siko, nakamata mpaka watoto wangu. Umeokoka? Nimeokoka leo, pastor, hapa. Sawa, that's good. Umesamehewa dhambi. Waliniambia hata nifanye nini. Lazima walihakikishe kama wamenieka kwa kaburi, sauti zinakujanga zikiniambia hivyo kama nimelala. Nini? Wanahakikisha watanieka kwa kaburi. Anakwambia hivyo ukilala? Kuna sauti zinanikujia, wananiambia hivyo. Sasa, Yesu amekuja sasa, sauti zimeisha. Amen. Kwako hawana nguvu tena. Amen. Umesamehewa dhambi zote. Amen. Na sasa kwa jina la Yesu Kristo hakuna kifo kwako, hakuna magonjwa. Tumekufungua, roho yako imeachiliwa. Wokovu imeingia kwa hii nyumba. I speak a blessing on you. Receive it. How are you feeling now? Imeachiliwa roho, pastor. Mungu ni mzuri. Oh my God. Nataka kunimaliza mimi. Unihurumie na watoto wangu. Oh, pole. God has blessed you. God has remembered you. Today was your day. Laana imeisha. Baraka zimekuja. Madhabahu ya pombe tumebreak. You are free.